Walimu wetu na wakulima wenzangu wa Mchamboni. Mchamboni tena. Majina yangu, mimi naitwa Gerald Ndompa. Kutoka kwa kikundi cha ambacho kinaitwa Kamuthetu Conservation and Agriculture Group. Kikundi changu iko upande wa Mwanyani location in County 1, Tharaka South. Siku ya leo niko mbele yenu kuwaelezea historia kidogo vile nilikuja kuungana na NCCK. Na zile faida ambazo nisawahi pokea kutoka kwa NCCK. Kikundi cha kwanza ambacho NCCK walipokuja huku waliweza kujumuisha, mimi nilikuwa mmoja wao. Yeye ilikuwa mwaka wa 2015 mwezi Oktoba. Mimi nilikuwa tu kwa shamba langu nikiendelea kwa shughuli, alafu nikaona, sababu mimi naishi karibu na barabara, niliona gari nyeupe ikikuja. Dereva akasimamisha gari karibu na mimi, alafu alipofungua mlango nikaona ni wageni tu, lakini kwa ndani nikaona mmoja wao nilikuwa namjua, hata wale wako hapa bwana Leverett Kimbo. Sasa pia alikuweza kuniita na nilipomuona nikakimbia kusikia ni kwa nini ananiita. Walikuwa tu wanasimama kando ya barabara, alafu namtambua Leverett, ndiye alinifanyia introduction na wale walikuwa kwa gari. Akanielezea hawa ni watu wa kikundi ambacho kinafanya kazi na wakulima na wangependelea kukupea mafunzo juu ya kilimo. Alafu akaendelea kunielezea vile wameweza kufika huko Mwanyani. Kwa hivyo kuna madam alikuwa kwa hiyo gari, ndiye sasa alianza kuniuliza maswali kwanza. Akaniuliza kama mimi ningeweza kuwa mmoja wa kikundi chao, sababu vile nilikuwa nishaambiwa na Leverett. Nikamwambia kama itawezekana nitajaribu. Tuliweza kuendelea kuongea kidogo, alafu ni wakaniambia kuna siku watanialika kwa mkutano wao. Ndio tulikaa kidogo wiki moja mbili hapo, nikaitwa huko Mkotima. Tulipoenda nilikuta majirani wangu wengine 10 kutoka Nkodi na wengine kutoka Mkotima. Wakaanza kufanya introduction, wakatuelezea wao ni watu wa kutoka shirika la jumuiya ya makanisa na wangependa kuleta mradi wa kilimo hifadhi upande wa Nkodi na Mkotima once. Sasa walikuwa wakitaka kujua kama sisi kama wakulima wa Nkodi na wa Mkotima tungewapokea. Kwa vile sisi ni wakulima, mimi nikiwa mmoja wao, tulisikizana na wao na tukaanza safari. Siku hiyo ilikuwa tu siku ya introduction. Nakumbuka hatukukaa sana, baada ya kukichase tukaitwa tena kwa mkutano wa pili. Sasa ndio wakaanza kutufundisha maneno ya kilimo hifadhi, yale mambo manne yanayo ambayo yanadamana na kilimo hifadhi. Alafu wakatupeleka the first workshop huko Meru. Tulienda tukafunzwa na wageni kutoka Embu. Alafu tuliporudi tukaambiwa tufanye demonstration kwa mashamba yetu. Kwa mwanzo tuliambiwa tujaribu na shamba kidogo mita 20 kwa 20. Mimi nilianza hapo. Kuna mbegu walitupatia aina ya katumani. Kwa ile yetu katumani si mbegu ya kuwa watu wanafurahia kupanda, lakini nikaona tujaribu tu. Ilikuwa tu majaribio, sio tulikuwa na imani itafanya vizuri. Nilichukua hiyo mbegu, tulienda tukafundishwa vile tutaweza kupima 20 kwa 20, tukashimba mashimo, alafu nikapanda mbegu. Mvua ilinyesha, mbegu ikamea. Nikaonyesha vile nitatandaza, nitaweka magugu juu yake. Alafu baadaye tukaendelea na kufunzwa.
mambo mane ambayo yaliweza kunivutia ambayo yanashirikiana na kilimo hifadhi. Kwanza ni hiyo, upanua mahali unapanda. Ya pili, ikuwa ukipanda mahindi msimu huu, msimu mwingine ubadilishe mmea. Na ile nyingine, kama utaweza ufunike kila mahali isipokuwa tu mahali umechimbua pa kuweka mbegu. Na kama itawezekana mbegu ikishamea na ikiinuka kidogo kutoka kwa mchanga, unaweza hata kufunika mpaka karibu na mzizi. Hayo ndio mambo ambayo tulianza nayo. Alafu kwa kufunikia ikawa iko na changamoto kubwa, sababu hakukuwa na magugu mengi ya kufunika hiyo portion yote. Alafu tukaambiwa hata matawi ya miti inaweza kutusaidia kufunikia. Tuliendelea kukata miti na kufunikia. Sasa tukaambiwa, tukafunza jambo la hine, eti ni vizuri tuwe tunapanda miti kwa mashamba yetu. Hiyo itakuwa ikitusaidia wakati hatuna magugu ya kuweka kwa kutadasa kwa mchanga, tunaweza kuwa tunatumia majani yake na itakuwa ikitusaidia. Hayo ndio maneno ambayo tulianza nayo kikundi cha kwanza. Kwa huo msimu, kwa hiyo portion ya 10 by 20 meters, mimi nilijaribu yote ambayo nilikuwa nafunzwa, na finally nikaweza kuvuna kilo 83 kwa hiyo portion ya mahindi ya Katumani Barati. Kutoka hapo mimi nilitia moyo sana, sababu hii kukua matumaini yangu kuwa Katumani naweza toa kitu kwa portion kidogo hivyo. Ndio nikajaribu, nikaona nipanue mafikira yangu, nipanue hata shamba langu niende mpaka kwa kuotaneka. Niliendelea hivyo, na kwa third season, msimu wa tatu, walimu wangu waliweza kunitambua na kuniambia naweza funza watu wengine. Nami kuna wale walikuwa wananitembelea, sababu nimewaambia naishi karibu na barabara. Walipokuwa akipitia walikuwa na shangaa ni nini nafanya kufunikia mchanga, badala ya kuwa nachoma hiyo mayani ama nasoma magugu ambayo yanatambaa kwa shamba, mimi nawe narudisha kwa shamba. Walikuwa na shangaa ni aje nitaweza kulimia hiyo mahindi. Walikuwa na shangaa ni aje hiyo mahindi itaweza kuinuka na ikiwa na magugu chini yake. Wale walikuwa na hamu sana ya kuelewa, ndio niliweza kuwatambua tu wa kwanza wakulima watatu. Nikawachukua nikawaambia nitaendelea kuwafunza msimu wa nne pole pole tukiwa tunaendelea. Hao watatu tuliweza kuendelea na wao mpaka ikabidi mpaka tuongezee wengine 15. Sasa hicho ndicho kikundi changu cha kuanzia, hicho naita Kamuretu Conservation Agriculture Group. Tuliendelea na wao 15 hivyo, nikiwa nawaelezea na wafunza. Na hata wa leo tumeongezeka mpaka tukawa kikundi cha kwanza, niko na wakulima 22. Kikundi cha pili nimepata hata kikundi kingine kipya ambacho naendelea nacho saa hii kufunza, nikiwa nasaidia lidi kwa mazo wangu chenye kiko na ni kikundi cha kina mama 16. Kwa hivyo niko na vikundi viwili saa hii, na kwa msimu wa kwanza wameweza kufaidika kwa mafunzo yangu, na saingine na waleta hata kwa shamba langu ili waweze kusoma wakiangalia vile nimefanya. Kulingana na vile mimi naweza sema juu ya NCCK, natoa shukrani nyingi kwa vile mahali wamenitoa kutoa mavuno mengi sehemu ya shamba langu. Mimi huwa na mashamba ya eka mbili tu na nusu. Nusu eka ndio inasaidia kulisha jamii nikitumia kilimo hifadhi. Eka mbili ndio natumia kusaidia miradi mingine kama school fees na mambo mengine ya nyumbani. Inawezekanaje huo unasaidika na eka mbili ukiwa unapanda ukitumia kilimo hifadhi? Kama kwangu hizo eka mbili kabla niingie kwa NCCK nilikuwa navuna kila eka moja gunia moja ya dengu, lakini kupitia kilimo hifadhi the last season hii sasa imeisha, kila eka moja imeweza kunitolea 5 bags za 90 kgs. Hizo ni 90 kumi, na ninafurahia sana
Sababu inaonekana nikiendelea hivyo kuinua shamba langu, maybe nitafikia target yangu 8 bags per acre. Kwa hivyo nafurahia mafunzo haya ya NCCK. Tena kila wakati ama kwa msimu huwa anatupeleka sponsor visit. Na kila mahali tunaenda, nikirudi huwa mimi nafanya jambo moja tu la kunikumbusha mahali nilikuwa. Tukiangalia kwa pesa nyingine pale, kuna jamaa anapalilia miche ya kariandra. Kariandra tuliweza kusoma tulipopeleka huko Machakos ya Taedia. Tulielezewa maneno ya malisho ya mbuzi wa maziwa. Ile miche tuliweza kupatiwa mbegu na NCCK. Mimi niliweza kupanda. Hata waleo kwangu nyumbani kuna hiyo mti wa kariandra. Na saa hii natoa mbegu, naendelea kupanda. Kwa hivyo mahali popote tulipopelekwa, mimi niko na alama moja ya kukumbuka hiyo mahali. Tena ikinikumbusha, naanza kutaja faida za hiyo sponsor visit. FFS nyingi tumehudhuria, hata kwangu nyumbani, kwa mashamba yangu, wakulima wa kijiji, wa Mwanyani wameshakuja kwa masomo kwa mashamba yangu. Kwa hivyo nafurahia sana mafunzo ya NCCK. Kwa phase 2, tulianzia phase 2 mwaka jana, lakini badala ya tuendelee na masomo, phase 2 ilikuwa inaangazia maneno ya marketing, formation of CBO. Lakini kabla ya tuendelee, tukapambana na janga la corona, mikutano ikasimamishwa, mafunzo hakuna, lakini saa hii naona ni kama tunaendelea. Kulingana na vile tumefika maneno ya chakula cha nyumbani tumeanza kwangu, nimeanza kuona naweza tosheleza familia yangu kwa shamba kidogo ya chakula. Lakini tukifika wakati wa pesa, marketing inakuwa na challenge. Chenye kiko na faida hata hasara huwa tunacho. Mimi naona mahali hapo ningetoa changamoto yangu kwa ushirikiano wa County Government of Tharaka Nithi, washirikiane vizuri na NCCK kabla waondoke. Nimesikia tukiambiwa this program ama phase 2 itaisha mwaka 2022. Lakini Tharaka Nithi County itaendelea kuwa Tharaka Nithi County. Wakulima wa Tharaka Nithi watakuwa wapi? Tunaona tukiangalia sasa hapo naongea juu ya Tharaka Nithi County Government. Nina furaha kubwa sababu nimeona wakilishi wao. Last 2 weeks ago tulikuwa na training ingine ya biochemistry. Mimi nilipatika kupata nafasi huko, nikaenda naona mwalimu ambaye alikuwa anatufunza pale akiketi. Ningeomba kama county government inaweza organize kila mkulima wa kilimo hifadhi aingizwe kwa yale masomo. Tena tukiangalia saa hii kuna miti ambayo NCCK wana encourage farmers wao wanapanda, itatusaidia. Wakati tulikuwa tunafundisha maneno mamba ya biochemistry, mti wa neem tree ndiyo ilikuwa mti ya kwanza kuelezea inatoa madawa mengi ambayo hata haina madhara kwa wakulima, kwa maisha ya wanadamu. Lakini ukiangalia kwa miti, haina mbegu ambayo imekomaa kupandwa kwa nursery. Kwa vikundi tuko tayari kupanda miti, lakini mbegu zimekosekana. Na tunasikia county government wana support agroforestry. Kama itawezekana kwa ushirikiano wa NCCK na county government of Tharaka Nithi, our principal lead farmers na lead farmers, vikundi vyao wasaidike na mbegu, hata kama ni kila wangi wawe na nursery moja kubwa ambayo itawasaidia kupanda neem trees, kariandra, hata nyasi. Kuna vikundi wako na mifugo wa mbuzi wa maziwa kama kikundi changu, na saa ingine inakuwa itatubidi tuende kwa mashamba yale magugu ya kufanya mulching tupelekee mbuzi. Lakini kama niko na kariandra kwa wingi, niko na neem tree kwa wingi, nitaweza kukata na yale magugu ya mawele ya mtama itabaki kwa shamba, kariandra nipelekee mbuzi. Kwa hivyo ningetoa changamoto kwa county government waangalie wakulima wa kilimo hifadhi wako na challenges nyingi, aidha kwa upandaji wa miti. Na tukipata mbegu za neem trees na kariandra, hata nyasi za ng'ombe,
tutafanya. Hawa wakulima wetu, hawa ni principal ni farmers na deputy farmers, wako na mafunzo ya kutosha ya kufundisha wengine bila wanaweza fanya miche nurseries na wanapanda miti. Wako na mafunzo ya kuweza kujumuisha vikundi vingine na kuwapea mafunzo juu ya kilimo hifadhi. Kwa hivyo CID county government tutaangalia tu maneno na wakulima NCCK, hata wakulima wengine ambao bado hawajafikiwa na huu mradi katika wale zingine Tharaka Nithi, tunaweza pewa hiyo jukumu kama principal ni farmers na lead farmers. Kwa yale mafunzo tushapata kwa miaka minne hivi, tunaweza saidia wengine. Kama county government watatusaidia, watatunga mkono, hiyo tutashinda kweli. Kwa hivyo mimi yangu nafurahia kuwa principal ni farmer tena, kwa vile vifaa tulipatiwa vya NCCK kama majembe, jembe la ripa. Mimi nilikuwa mmoja wa kikundi cha kwanza kupokea. Mimi huwa natumia jembe la ripa kwa shamba langu. Kwa hiyo misimu imepita, ng'ombe wamekaa kando. Kwa hivyo hata tractor mimi natumia ripping. Kwa hivyo ningeomba hizo tools tuongezewe, tupatiwe, tupatie wengine wasaidike. Na tena ili kila mtu awe amefikiwa na hiyo service ya NCCK. Mimi ni mmoja wa service providers, nasaidia hata wenye wako kwa vikundi kufanya ripping. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi nafurahia kuwa principal ni farmer na naombea Mungu asaidie NCCK na viongozi wa NCCK, kama itawezekana, sababu tumekuwa na janga la corona, tuongezewe mwaka ambao utalikava 2019. Asante.